rafiki, inawezekana katika njia yako unachokiona kwa sasa ni giza lionekanalo kuwa zito kuliko nuru. Ningependa nikukumbushe neno la Mungu linasema katika Mithali 4 mstari wa 18, njia ya wenye haki ni kama nuru ya alfajiri ambayo hung'aa zaidi na zaidi hata mchana kamili. Kesho yako itakuwa bora kuliko leo, na kesho kutwa yako itakuwa bora kuliko kesho. Usiogope, kilio chaweza kuwepo hata usiku, lakini asubuhi huja furaha. Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha. Ni salama rohoni mwangu, nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha. Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yoyote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yoyote. Bwana kwenye dhiki yangu, akaniokoa na hofu zangu zote. Nalimuita Bwana kwenye dhiki yangu, akaniokoa na hofu zangu zote.